Atimuta si amekata, yani amekata ngozi huko chini. Naona yeye mtu muhimu sana. Mungu alifanya makosa kuweka hiyo ngozi hapo. Wewe unachinja mwenzako alafu unakwenda unajivunia ati mimi nimechinja yule jamaa. Hata kina mama nakwenda nakata kinembe. Ana haribu pale mbaya na pale kina mama masikio utamu. Adiye nasema yeye ni mwanaume sana. Sio ni mpumbavu huyo. Sio ni mpumbavu. Anasema watu wewe mtezo huwezi kuongoza manake hujatahiriwa. Hiyo ni kitu gani hiyo? Wale ambaye wanaongea siasa ya tohara ni wapumbavu. Kila mtu ni hakuna haki, sio? Kama wewe mchumfuata hiyo mila, hiyo ni sawa sawa mila, haki yako. Ni haki yako ya kibinadamu. Lakini waache yule mbaya hajaamua hiyo. Usimdharau. Yeye ni Mkenya kama wewe. Ama sivyo? Ama sivyo? Hawa watu tuwafanye nini? Tuwafanye nini? Tuwalaani, sio? Siwalaani hawa watu ambao wanagombana na Mungu. Sio? Sasa hiyo maneno sisi tutaketi chini, tutaongea vizuri, tutaangalia. Sawa sawa? Sawa sawa vizuri. Mambo zingine watu wanalalamika ni mambo kumpalo hii ya mambo ya elimu. Watoto wamekoma nyumbani, karo hakuna, urudisha nyumbani. Sisi tulisema watukwana tukishika hatamu ya utawala kama ODM, watoto wanasoma kuanzia nursery, primary, secondary mpaka university bila kulipa chochote. Sio? Tulijua.